In a draw or harem, no impasso. Impasso, at a DJ Dibul proposed. Aye, what the Maroga? Did I? Nicole in a room as a Garida Mugore. What you caga knew about it? Not you are with not with the coming about the rumors. Oroshi, where we get here now to read the truth about rumors issue. Of course, Kutia, Kutia, I do it can not automatic with it actually. Thank you, Mono Murari, Wakrodia TV, Muruli TV, na Snap Pick, Komunito, and Mudena, Mudeni, Jitago, Jojo, Akamau, Nagiraga, Nikuka, Chonjo, Kama, Jonjo, Nadakina Tokiri, Mona, OJ Connection, Kuratoi, Kugura, about the Mudogito, DJ Dibul, and to go to Keranaria Naka to Kumihi, Rogadoroke, Rokoto, Rohana, Tia, Kumahi, Aki, Gira, the new relationship to Tigitia Tariku, last year. I go Gira, but the Dito Court Kumiamo, Dumashio Mode, Nabadi Diake, Omdenio Mode, Ikihana. Dibul. Yes, yes. Itakuaji. Niko fiti. Wewe chonzo. Uko fresh. Nono mwode ni kuruye na mururi. Ni kuruye na mururi na kuruye. Na hizo wa. Nandine na uru. Kwa woko. Yes. Luku umechapa mbaya kabisa. Thank you, thank you. Megai. Nona ako dressi italele. Ilato shiu mga hado yata kwa sneaker place. Mwifuto tini kigoraga. Nero tugeta kigo tina t-shirt geka kidu geta kwa branding. Weka deta kwa umoya niweka kama wena mashio mwode. Yes. Na yo nashio guo shika hurunu. Ye. Fadi kake. Ye, wana tuwa vile lihau. Shio guo, dikea mwodo uki huragu. Yini. Dibul noto doku manya, badhi diyaku ya last year na ya mwako yuli. Difference hana tia na ufagiti yeti. Difference ni nene? Difference ni ujugire ni mwakomu kusha ziendike. Na uwe kire na growth by the way. Na gashu kiria muno mafansi ako the gado hare hodo mare. Mdoko roma kini support. Na tuthi uu tuthi yete. 2023 dama gama fagi na mauluma agi maigime. Na piu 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 makiria. Mdo wako tu last year tuina show ya Dubai. Na yari ita ya Korea bila kuthaka mwugithi out of Kenya. So na next year. Mwako yu tiri uu tuwe taishi. Tuina mauluma agi na mafagi ire. Kwa umatikere hewu na madere na abene na kundi support. Na mauluma metere mauluma agi maigina manene piu makiria. Yes. Wewe kukoro ule emugi the DJ na muno nyimbo cha circular cha gikuyuri na wekora ugithie furuli wa naja guthakari. How was the feeling? Did you get the feeling was awesome to timadize maigi actually meka gore ma mumite ja guthaka actually na ni don't really know ni ma appreciate ka industry no itu ayo kuna meko mundu ngiona uthaka mugithia kona karigo mugithi mugithi ungiutora ku na ni kindu ngira andu secular na monomono ginya giko monomono giko na aini ya mugithi wanakuja na pesi yenye ni noma sana. You better watch out. Haya nitomenyeta kumuonaga na mudo wetu MC Kajim monomono. Wewe DJ MC Kajim ni wakoragwo ali MC no hii dakika ino Kajim ni yakia bila hii step hanini no to dokumenya experience yako le na ukoro ukirutithia wera na MC ogimweruri gurani ni reko kana ni uigua wiganirite. Ikejuge mudu niare growth yake na uria kuafagite maybe schedule yake kana uria kwenda uria fagite maudu make tondu ngushire Kajim tutakawira nake muno na kire MC mnoma sana ndimwiraga ginyo muthi alikuwa MC hatari kabisa but pia inafikaga time pia msiana una grow. Ukoona ni tugeta niendereda tugede DJ thaici njuge next year nikwenda gutuika maybe tugeta presenter kana kindu kingi uguo na ngoja tuseme zote ni part za growth na from time Kajim alikuit nini quit Mugithi ama kwenda event na yeye ni nyitaga mic ona ndiri mugauga get challenge tondu no withi handu ni ngithi ti mashikio ro muguthaka no ungihota gwika ati ungihota ku kana machine igikwa mi ungihota no hote kuwaririe andu so size ni meji challenge pia nione kama naweza pia chapa bado MC na je kiate na bado dukanie nyebo so yeah. Dibul, last year, ulakula wali man of surprises. Yes. Maudu maigia do matari gire ya muno. Tukwa biriria na niudu utakiri utali wali horo wagu. Wigi your relationship na Dorea Chege. Hilaria bagi na wewe. Leke tuwe dokumenya atiri hili, mwashama niri yako? Nikaro gano wewe. Nikaro gano. Na dore matu follow wa hari mwona wa YouTube that kwa the Bulls family ni mako omoe. Tuwashama niri ya dhukuru, ila dadho magira.
high school ya dava magera. Ita wya kaifi. Detetoko de DJ talent show. Na kete tu nige doki amente arudwara marikuma form three na form four. Yeah. So tu wasa mani rihau. Na mwasha mani ya na mwa tekire break ya kura hi motirona na motirari ya nigiri mwasha kwa mwasha mani ya lege kanagwa dhiri ya te. Ah, reketuge. Itu kau yang kau magi dengan mahota. Jadi digi katen tu dia nama mudanya apa ber? Tado, gue sih reki duki aga good things do take time. Dari orang pay serious jaga. Jadi digi nama mudanya ramono. Kahenya kanini, kau tahu? Kahenya kanini. Iya, kita kau ini. Iya, nak ikinyari muna. Digi waktu beri kuari ada isi. Itu ikari reki dogo. Tameri ano na ni yadato biere ukuaria na yadi process ya dating and all that. Yeah, yes. Kerehi tutu gireta muno de inua relationship ya nyude. Inoto yada kumenya hihi ado maraguati na kuja. Kana ulai wado makiaria uhorole kuhihie. Now, you current DJ Dibul. What do we appreciate? I guess maybe you know, my DJ wana ogopo sana huko inzi. My DJ mako metigiri to muno na diwi niki. You see, ya mudo, wana ni ukura ginya de mune diago, wana ishita kwa memes. Wana kade kitu, wale mademo wana DJ wana kwa gana noma. Na nikitu ime kuhiki trend sana, wana firia miba DJ wezi kuwa in love, DJ wezi penda, DJ dagi karana mudumu, DJ dagi karake hiko ini and all that. But sasa ukuriti kuri kirepo. Comments siado na aja kuhana ati. Okay, comments siado kuri aja. Kijuge zote akuna kitu nimepata negative to kwa watu. Then yale surprise. Tiado gemere ili yetene gukoroge ge introduce mode redradi. Na ilipata watu wengi pia in shock. Yeah, na kila kitu imekuwa positive na tunashukuru Mungu pia. Nikiwe dino muno hali Dorea. Ukishagura Dorea ukira mudu uri oge ire. Ona uri haki hauti ha. Acha rodi ndakumenya. Tawaga mudu maigina. Yes. Of course kwa mudu maigi mudu aroraga. Na kora gutikora mudu i perfect. Ugeza ginya mudu na uretha mudu hauti dukona mudu perfect. Ati ukore mudu we na maudu mare mudu ureda. Turago wana mudu na 290% wana wisaware au hagione budi withedekana mbere so niki ndugiwa kye ngiri nake ni wijiwa kire ni maudu maingi muno to digitaredia muthe but she's a pusher ni demiani hiyo time dada kama mudu ningitugutindikana nake ga fio ndikenda ndige mudu tukwabereria ninge tuhane ta ithako tuinario nona na nilikuwa pia nimefika time yenye dada uko really serious na relationship so digeda nigi na mekuera go wadeti ke gure kidu kimu ona wadeti hari mafans ya kuna date kuna yake ku date no ginya mari chimbu amamenyage wekaga ate nona so na nikaona ni tempo pia ni nilikuwa nimekoma ndaki nyete hida ya kuria kogia nake na mudu na mushie bado so nikasema nikaona akiwa perfect todo mimi naweza sema hati yangu na yake na zile vitu walikuwa nafikiria na zenye nilikuwa nafikiria zile blend. Yes. Haya. Tukumenyeleta muno na ko DJ. Yes. No after now mwigirana nake ni tuabidi tuona ni mwambie kage tuita kwa content creation. Yeah. No kile na idea na we hidiro ule ka content creation yoli. No igwa rimwe tera ku challenge. Digiwa ni challenge todo ni bere unaitakiete ora ite tuikete DJ ne dawika kidu gitaka journalism na nilikuwa nime kwa shule na niingie but ikafika time pia DJ okay kinyigira fio ni game era makiaga na ndenda ngamono ginye weka content creation noge kinya hado giona dire na time nyingi sikuwa na hiyo time ndina mudu wako ni push todo ni gumira mugithi de munogu thie ni thire ndoma mugithi ni thire dakoma maybe ni na show gi ya kiroko ya kama TV ni na show gi ya ndo na mood at least unaweza ni push na unaweza ni support pia so and for me and after tumeshikana na yeye tuliona tukiona ni kaudukega ni idea pia ilikam kwa mind yetu tukaona si pia tunaweza chapa content ya lifestyle yenye tunafanya na pia tunaweza encourage ma young couples wenye wanataka ku date na tuoneshe pia hii kitu inawaka. Kongo daishi content iko sawa, pesa inaingia. Kama inanikalia mimi as long as pia inalipa vizuri sana actually. Siwezi kudanganya hata unajua hivyo. Ma brands ita come through. Views ore shira the show gereke tena kwa kama huko radhi kara na mite bado kidogo. So digiwa ni
na digiwa ni gijekani odwa besha kana ke but ni kitu pia napenda na ni kitu nilipata ni kitu nilikuwa fan pia mimi kufanya kile ndoona ga ni dry enjoy yonani weka ke ni kama tu DJing yeah tukitolea huha content creation ile he kanyamomodo dekire nake na challenge yari we agoshune gite deine giaku na kanyamko ne kare reaction nyinge muno na ndo makiuga maybe tuega age makiuga ne wega but do you orosho we ugiwali ate kathire muno actually no gatikorogo ku thaici gatikorogo ni twaregire kanyamko kuna point ilifika tukona maybe ilikuwa tulikuwa tume overdo content and all that But of course ukifanya kitu poa mbaya watu lazima wataongea. Na lazima watu kwanza watu wanaangalia nga mtu mwenye anaga ngori ama ana mtu makosa yote. Makao magodhi mieti na gadhibu. Urohiti hanini uko na utrife hanini. Yeah you know. Yeah na dikie mimi kwangu sikuona ikiwa mbaju ni game. Nikiendo ni game tuthakaga. Ora ugithigisa kiona ukira ndumathakaga mathaka game na iginyi game uno. Ni part of game tu yani. Na ukiangalia pia hizi vitu ziko kwa YouTube channel. Kuna watu wanafanya vitu kama hizo na wengi sana. Unaona? But mimi kitu upenda kupea wase wangu, nije da kuhekido, nitweda content sino girotha ishi. Muno muno ntwe roronia dua gima, kuina shiana. So tu tunakuwa very keen na content tunapatia watu sana. Gusho kitu hanini. Yes. Ni kwa lina rumors garire wa mugoreire ri. Watu kaga niwe wagurite. Not you are agurite. Not with the coming about the rumors. Horoshi, we did here now to read the truth about rumors issue. Of course, kutia adu erikana tato matagi kwedera actually. Ju nakumbuka hiyo time ndio direginya showroom yako. Kule za kuite gari ni mwene. Na huyo msia akasema yeye alikuwa anataka nitakuonyesha hiyo message uwekea watu. Akatutext akatuambia edaga kuona edaga utakuika tia. Alikuwa anataka kupata mafans na hiyo staff yetu. So alikuwa anataka tu ianze kutrend hivi ndio apate nini? Maybe apate followers and all that na. Baadaye hata alitoa yeye mwenyewe juu aliletwa juu na kampuni juu of course. Utile hidden ni giukata ndio kaka kampuni ya kunigi ni dogo yake. Ndio dogo jina la bishando all that. Unaona? Yeah so siwezi sema of course lazima kuwe na watu kao na tumeshazoea kwa hii life. Yaani surprise yama. Ilikuwa surprise of course. Na digi yuko nani yuko nani yujuwewe wona. Iko mdomo uiteka hadi mimi nachukia kwanza cloud chasing sana. Na actually wewe niwepe interview wa kwanza. Na niyo yuko nani I really do interview na mimi upenda tu kukaa kucheza lucky na unajua. Yeah. Now that correcto the in our relationship or the experience you correcto hana tia as a now a man the family na mudo hii orara mudo next to you kama nya I work hard utigira da mudo ni ikara wega. Kujituma tu na pia ni stage. Unajua pia unaweza kuko bachelor na yani huko nitoko doctor ni mudo rule. Nitoko doctor ni mudo wa ikoro we andikio naye. Ni uginyoto ni mudo. Ni hakinya hado in life eh. Wezi remain single forever unajua eh. Pia time inasonga. Daki ya kuhikaniza ishi kada yake yako na mudo dhaishi. Na miaka ndio irathire. Unaona so imeni change sana actually eh. Na ni kitu poa mimi ni kitu naweza ambia in case unapata mse una modo hauna ni modo na ina potential ni modo mugia kamushi na akili wewe tele ile ki kora mudenya wa birthday yake dikan birthday yake na draro hale mwana wa mpasho ati DJ Dibul proposed. Ai, bado marauga. Ndio haiwa. Ni bagi ndio hori ndio thimu ni ndio gima kio. Dibul ame propose. Wow. Tell us about it. Did they go Rosio? Yeah, the surprise. Ilikuwa kitu private actually. But tutafeel kama tunafaa ku post, ndio ku post. Unaona? Ni ma surprise ile. Was anyway kile proposal ama bado? Ni to kwa hiyo Rosio. Ndio kwa hiyo. Ni kwa hiyo. Mafansi wote hiyo na. Acha. Mafansi maruga Dibul asha propose. Ai. He needed to have your Rosio. Nino kwa wote hiyo na mpasho. Na Nairobi gossip na kukugi. Ni gutuirie kama ni atakwadi. Ya. Ko wake out tuirie ile kuma kule nywele. But in case ni propose ama nifanye all that. Nitikira gahare mono wa YouTube. Na no ginye woka hu. Na tutigika kitu chakio natwa wekira ki. Wekira mono wa YouTube. Yeah. Dibul nikitwirie ile kinene mono kuma kuliwe na Dorea Chege. Kuma kwenye nake. Wameruwe haa ni tugi hota kwa hiyo. Sasa hizo ni mchukuru ongea na hiyo. Asha. Sisi ongea peki dikida kwa hiyo devika. Todo diagiriru. Okay. Kwa kutu nake haa hari. Niku kurehera wetuke interview hamo nake.
but sai sai ngoja ni ataivo. Okay. Mm. Na umuthi tukikogera birthday yaku na gushiria naona mafans tano utia mafans iko hanagati ya. Na hii ni moko leo ku expect tagi. Ni amazing sana. Mm. Ninda ona digire tena ndro na ore kohana. Ndra tumiro bishana gono re koi wika ire. Mm. Ah, na nino jerire mafansi yako ni thegi mono ni kunyitirira. Mm. Na wasani wote. Mm-hmm. Sami Jose wote, all the Mugithi stars, yeah. Akina Fatso, yeah. Kamoko Kajei, all the Salemian. Mm. Joy Joyce, all the ndirenda kumataja ha nuthu nuthu ningi mabie kugande kore but artist all the art large nda mashokire gather na nikunyitirira si umeona wengine wako present of course wameshaingia na agina mwaragio kani no jire gai ni thank you na gakena ni favor yes tukirikiriria ri munomuno artist na omundu othere ita artist ni gukoragwo na kidu gitako cyber bullying especially hidi ria inyumura kuina dating ya online na do na ido taisho inyumuhoteteta ku handle maundu macio kana wewe mwenyewe ita DJ Dibul you know cyber bullying yokagareria ndenya mundu akomenya ningi too much na cyber bullying yokaginya maybe we na cash for na mundu ona mafans go kurigana uri ko matreat Niko na daishi damu niyo edo daishi Canada damu niyo edo na Canada damu ni daishi uri de tuseme venye nime niko Mungu amenionekania and all that then kesho wapate nikitrend mahali au the same fans ndio watakuja pia ku as in fans ndio mago wakina kumomore niko in short niko deda kumaanisha so na ujanja tu ni kuishi nao na ujanja na wapatie Kenya wana feel una get Tony na ni Me for sure my fans PM you ni wangalie venye vile inafaa na ni thikagirio mudu wothe na onaoneira mudu wothe agire kuhurira thimu kana kuni reach out inakuwa easy for them na ku control cyber bullying pia sitakai kuiongea sana jo of course kama msia kutaki nipo kana ujanja na wase una get si lazima hata kama wewe ni msio watai ama wewe ni msio mademo onyeshe kila mtu no so kukaa tu kina wase wako okay na usi aiko ni gine ni wa muetere oko ni mudo muure na gukoyo na kiri tondu na kaingi ukaga sababu ni ukaga through cheating wako na mudo cio ni arago cheat kani aroni kani na kahika gi handu kani ara tumire tu needs to gi handu you know and all that kama umeamuka na msemo mmoja tulia maintain na mjenge boma pamoja na itakuwa kitu true yini Dibul dada waridi mafans ako ana mako to mako nyitire kuma Kameme TV kuma DJ Dibul Entertainment adwothe hey nino jokiri gatho nyige muno makiria kuma ku mafans yako ala to bilina kuma ku Kena FM Kameme FM Kameme TV all the meegithire thiaga na magoka othe ga ma appreciate sana na dimere isipokuwa ni nyima fans Dibul lagi kinyete hua kinyete na thank you niwe duanyu na ngai amurathime hindi cio na content adu mathina bena kwirorera muthi hu mwana wa Bulls family ari mwana wa YouTube no subscribe na modu meku modu maje dei oke juri ya tuti tone ka to confirm kane makane mai ni ini DJ Dibul wa kinyia miaka igana kana ni ndiraro ya third floor na tosi ke gatha shimwanya na happy birthday thank you mono thank you mono asante na uta era mwega thank you mono yes haya thank you mono homereri wa Kurudia TV Muruli TV kaiwa moyo munathimi handu ini ha Muruli TV tuma na Jefasi na ni jitagu Jojo wa kama huko kwa Kurudia TV dinabere kuirora guko na tukago subscribe ushare na comment until next time bye bye.